Mitogo amjambo. Mogeni. Mogeni kaire. Adwaito mure okuo. Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Si amekuja na maendeleo. Mimi kwa niaba yangu na rais wetu na timu yetu tunataka tuseme asanti vile mlituombea na mkatupatia kura. Asanteni sana watu wa Imendi South. Adwaito ni watu wakile wega. Na nimoe niye na jabeno tuti ya lehado hela. Taniye na lehado hacheke mono. Mugeto igwe rada. Mugeto njitre ra. Kuma goro ine ya kwa zaini ya mukira igado si ya kwa. Munajua watu wetu wa Imendi, huyu rais wetu kwa mwaka moja amekuwa pale ofisi. Akiwa na kibarua ngumu ya kungangana na madeni. Alikuta madeni ya 9.6 trillion. Akakuta Kenya karibu ipigiwe kengele. Na rais kwa kuweka bidii ameng'ang'ana, tumeanza kulipa madeni na amepanga kazi kwa hiyo mwaka moja, ndio sasa amerudi kwa kiwanja kuanza kupanga kazi na kazi inaendelea. Tumekuwa hapa Meru, leo ni siku ya tatu kwa sababu ya mapenzi ya rais wetu kwa hii kaunti ya Meru. Na nyinyi watu wa Meru mnajua sisi ni watu ya msimamo. Idhemotio tunadu wa murugamo. Si mnajua mimi ni Meru, mama angu ametoka hapa Kiprechia. Sidiyo naonanga mimi nikichemuka ni damu ile ya Meru ya kukazirika haraka. Si damu yetu inachemuka haraka. Kwa sababu sisi hatutaki mambo mingi. Kwa hivyo sisi watu ya hapa Meru, rais wetu, hii watu ya Azimio wanapiga kelele huko. They have no agenda. Hakuna kazi wamepanga anywhere. Hawana alternative plan. Wewe rais wetu kaa focus, usukume kazi ya Kenya. Na nyinyi watu wa Meru tuunge rais mkono. Tumunga mkono. Na mimi pia niseme asante kwa huyu Dr. Mwiti. Huyu ni mjumbe ambaye anajua ni nini anafanya. Ananiangaisha, anahangaisha rais akisukuma mambo ya Imendi South. Na mimi ningetaka kuambia mheshimiwa, umekanyangia hapo vizuri, wewe kanyangia hapo. Hawa watu ya Imendi South ni watu ya shukrani. Na ukiwafanyia kazi watakaa na wewe miaka mingi vile walikaa na mzee Kiraitu Murungi, si ndio? Vile walikaa na Kadhuri Mashinani, si ndio? So hata wewe mheshimiwa ukanyangie hapo. Nitoikudania ndio. Sasa watu ya hapa hii institute, vile rais amepanga milioni kumi, amepanga bus, amepanga maneno kubwa kubwa. Mimi nipange hii dogo dogo ya bash. Nipange bash. Nipange bash kidogo. Kwa sababu unajua rais yeye kwa pale anapanga ile maneno kubwa. Sisi watu yake hapa ya chini tunapanga hii mandogo madogo madogo madogo. Zilio. Kwa hivyo ile mkubwa ya hii nitawasha 1300 ya soda na breakfast ya hawa watu. Kwa hivyo sisi watu ya Imendi South, nyinyi ni watu mmezoea kukaa kwa serikali tangu wakati ya Mwai Kibaki. Kweli ya mawongo? Nyinyi mnajua utamu ya serikali. Mimi naomba sisi tukae na rais wetu William Ruto, tuunge mkono, tumsaidie na yeye atusaidie tuweze kusonga mbele. Nitwaigwithania. Gai amura adhimenewe ya mwono, wasandeni sana. Munataka hii mse aseme kitu? Uyu mse aseme kitu? Unajua uyu mse wetu. Sisi tunamuheshimu sana. Sisi tunamuheshimu sana. Lakini ile watu ya Azimio, tumesamehea makosa yao yote. Lakini kosa moja hatutaweza kusamehea hawa. Walipoteza hii mse ya kasamia. Si walifanya mbaya? Si walifanya mbaya? Kama hii mzee angekaa na sisi tungekuwa pamoja. Huyu ni mzee wa heshima. Na katika hii Meru, katika hii mlima Kenya, wazee wale wa hekima ambaye tunategemea ni huyu mzee wetu Kiraitu Murungi. Si ni kweli? Na sisi tunakaa na yeye, anatupatia mashauri ya maana. Na mimi nafurahia sana, ananiita, ananiketisha chini kama kijana. Yeye ni mzee, anatuonesha njia. Na mzee Kiraitu, sisi tutafuata mawaidha yako. Wewe endelea kutuadvise, ukiona tunapotea njia, unaturudisha laini. Sisi ni vijana, wewe ni mzee wetu, na uko na hekima, umeshaona mengi. Kwa sababu kuishi kwingi kuona nini? Mzee wetu. Asante sana. Antebetu wa mitungu na Saudi menti mugeni.